na itwe kwa tinda tumuingese kiendo kie uweke one mundu noto lia ngomba keke sothalika moyo wake ukifunguka basi atasamehe ataachilia nye ndio beasi ndo muno chwe kinabeti na ikinabeti marano ithe tona ine tona mwini mundu oke la tu ino wadhi atumanga anegu asoma ba kwa tangili 33 kwanza siake si Mpesa siake ni nini okierere cha social media eh tie tone mai mata kendo kinga manos ati wo samoto na katibu ino wapia katibu ya mutia mai maria mutia kenyo maria mutia sa ingi mwaka ure bro alama etopete na ndo atatu alama etopete mai ma katibu na kenyo maria azi yange mewa ni student mazi oke masome mazi oke school maka ine ukwa kierere cha mutandao na kuina ini iko tiko kutumwa we mzio Pagi ni jenge ngwanda edani munene yu nedani wiji kuina ini mangozi bo mbona mana naoza kendo Ati tumbeza ni baga Masekete. Na miele mamutia. Na fortune. Asi oke studio ine. Asi olona katongwa ii. Ndumbole na miele ii. Ino wana wabaya kangani wadizu kwa kuna media. Kwa kuna national radio. Ukitri. Solo yu wavyu vama. Tumi nukilili otona kwe ya ndo ato Masekete. Ni asia miele no wangu neto. Ito kwa na imo sembeza siyake. Njina story. Ni iwe temoyo. Ni iwe moyo. Mwingi ni iwe moyo. Kumanisha. Undo tina vandie. Ndiye nda kuyegamba ando inge make mashabiki mona atatweza ato yegamba sio kujigamba ono gamba mundu lo na nenga nie una ubisio msaada se eno kwenda kwa sosia na support no nye na Kasolo so kana asi pala ina umi nga ino to ni watu ongea so naweza sema nimevuna maana malipo ni hapa hapa yeah komo akwata na nyonde to mine sho komo akwa na bama atata kuisia ni na ene check ene mbesa Na kama ambao mukethia Kasolo na ewe niwe waza mbesa mbingi kwa ambao kethia mafans mafans maitu na mukethia na ngimugethe ngimwe ati andu meka unena mana andu mati ya kila statistics nisi isu kindu joju nye Kasolo ni wangai ona andu maingo nanga mana iko na inywe watu ba wako na zina gadget za serikali ulaithi mamba dilitha ukitwe kikuyu kizumo ukamba na ngainde kaneza wewe namba siana I think nyenye ni tongoji the whole Kenya Ini katika ni among the top. Actually ni ni among the top ya. Okay. Masekete. Ndio busy mono. Okay, niende na ubangi dio sindo. Ndio si netisi mwana kibalwa ni. Ni kana nuke nuke ku. Okay. So lazima nipangisha kazi. Chadhiki ili ata. Chadhiki kisio mono. Kini chadhi cha utane wa katika ndio on the my friend. Yeah. Woka namba ziana kana wao tambeza ziana. Okay, ndio wetambeza lakini niko namba 2. Kenya kana kambani. Okay, tutuwa ukamba, ukamba Eastern, Eastern yonde katika gospel, Kasolo tiwa tongo etie, namu wati ya, German, number 3, oka, I think it's Zipora Eric, okay, number 4, Justice Mielo, number 5, Wilberforce Musioka, Mama Afrika kwa atania, kwa bakubi munuena 40 unumuikali, tiende tu, yani baba sembwa kusembwa, manisoja still bado enzi ni kabise na mbesa, ninaona pia kajamaka ituka beshte mbete, obo, ya bea ndume kite bitimu no katika ulingo wa sana, nondojua isenga likuwe nino engeja mbenga maimati wa watu wangosia. Wow. Maima amepokea pesa mzuri sana. Maima ni mutia zingi banana. Maina ni mutia zingi banana. Ana. Niwa mutia. Nina mutia zingi banana. Natia maima. Matia mudhoku. Maima ni muna. Natia mama weto ni hapa na Kasolo amea ndia zenu wana ina utia nana. Amuela ingi na kwandu ndia. Tuki tu ite tututu yuchona for a long period. By the way, na ambizio mana maundoma industry. Ndia ona nini ye. Yadeta ini pa mwene kama nenga mbesa. Kendu kiki leto kitha kwa ipinda yu yon deniki. Okay, nye 2013, nina nengwe 1.2 million. 1.2? Na siye kwa katika gazeti. Na kume bindezi tuwa nengwembezi ngeo, ini ni maa surprise, maa nengwembeza maa, siya nengwembeza maa. Ukwe Mcsk, mbazi siya dhokwa, central, ni radio siya central. Kwe machine hithi maa, ika atavya Mcsk, mbazi siya dhokwa. Yuki tole naona jambu kilele, mnondo kikoletu mwono central. Na andwata meka lile media ini kupabikia ini ni magukie na ni mama niera itisio na mamu amon alafu tena kwati alida musio na Zaro Ezekiel meba umbe na Kasanga matu kitia na mbeza siya nengano na imu wakana tuwezio kete batu kwa kunengo mbeza ingi mwi wakana? Mono wananyi nasika Masekete mwano wale kwa tambeza mbingi mwana mwana mwini Masekete atu hile miyano mwono ya mwono chaman kwa neno mwende nukileji mwono mwono masikine Nyandi masikine na nitonda kwa shaka na ni uwimi wa mundu ni kalamu
na muno muno kila waandika ni chokwata when doubt indo confess yeta winja continue confessing nye ndi maskini na ngaini wambekedia omonde ndi maskini ndo by the way bana kinyanganyiro kina muno yuna ile to kwekia biti yuka solo ndeke biti ambatange na kwane kie biti ni sembe ndo yu timash yu mbesa lasi kwiba ni lasi ra scientific mani ilasi ya airplanes kila bando tv yeba yatha kwa wathi letio yeba kuneta wathi wa kuucha u ivo kether we member muno ndageze kwambia ku kamutandao ni ase nyeni nane wa kindu chao kether wa we member wa MCSK kwa hiyo hii ni maina mate member wengi wapo pewa ndo mate tha mesi kulikana nando na mata isa register katika chama ki bai chama ki kwete Kenya yonde nundu yonde tu iba nundu tietia sana ndo ma gospel meba amemoka hapana ni Kenya yote kutoka Mombasa wapi kila bando bonde na mpaka kuwetu rukana andu mei kumo nde mpaka ndono nakalaka mwele tukaa mali safi chito siju nini kwa usosa 18,000 18,000 ule itongo etie ee kwete ngili mana monza ya na diamond yes ule itongo etie nuu ee diamond na nipakwata ni atano so na ishirikisha mpaka ini ma Tanzania ishirikisha mpaka ini ma Tanzania kuambia Kasolo kindu wenuo kwete bao kambayu ya niwe zinga yi niwe sebe kirikita wako kituanenga yi nangai kuyonani ano manene magazi nganyano musio nganyano musio indi yabika in real sense kibali kala katataka alikuwa kwa idio katunda pie sio katunda obia obia wale kwa itonye mutongo kakiona ni kibaba hii na kiendia hii ni na nazina group wode ni majaza kasalo ngeye na bani kio ngea ayero nangia maana ndi mezi nyene ka kosenga so si ndi mwani si angai na tutunga angai mubea na nangai itume mitima kamba make it make as inona zipore kazite mama Africa fortune na mona make kazite mono munona nona Jones Mutiso ula ambaye wa ndeje munoni munini onakata iko eka zile munona kata iko na Kefilis Mutisia na ndio nako sasa na serious ya ukamba I just wish you well mwike biti na mwema na kanawo ni moko ni mangai bana ndo magwandu ina ne sabwe mananga ino wesi ngai ino with eyes ni wa mundu ano makuye ni omuzio lakini ukina ngai na kanawo wesi kila kigende yemutani okay yes Masekete nena mafans ma kwala medukisi amba tisyaku tabya mbaya mukamba kindo acha mbe ni mea ni mubya muno kuondo wako ni support ni mawe ku maingi ni mathombe maingi niko utalasia lakini nene sini mumbe ndete na still ndi thingilela nasi bala munoni na mukosi yani ni sini na kosi muno na kosi ya mashabiki nene na kosi ye kimwana kiugo kithandula mbeke inyo mbe na mwimbiti kila tamwana we nuo kamba na nyendie mulaika jumete tune nikala okune ni tuisa o isyo no ni that hao ndo mudhata nice lakini kila ndo no boya ni mumboya si muno at least with any name ndo do no control my anger sure. With that wa kwa na nini sikana ni tu dibasa tu akwata na tu akwata na tutaenda mbali okay, ni wecha pole na ni wewe ya sorry ndio ndio mwa na eti pole na wewe ni tikilile Iti na ningalie ngi kama na yoneka kunieka ambia kwe kai ready kumwekea na ingeze ngai we ndo ambako yekea mundu na guko expect na weke wenyewe ni ngai na ndo so na kende kibala wi ni lolo zengo yekea Masekete na leo mwekea Masekete amina kwanza ni pole tu ni amwekea yes ni ndani ni amwekea ye ndale kwekea Masekete pole dia lito mwe andeke eh ndana ndana kwenda kumwekea Masekete atutabie enda amwekea amwika ara kana ndako kwa kuko na amwe aivanisi nundu kwanza ndae mwekea na chukia ni mane ni mengele ya nasa ndako ndo mwekea maana kuno radio yenye anasenda kwenda mwekea hiyo ina tikara na ile tu mwekea na atukite maana maneno anu atu meet wait away brother wake munene na no try kunena nake ine ni nake lakini ndako ndo big days embe na bakwekea Masekete eh but nipo yanga hiyo motete na siwa wiyani ndani uko kwa wiyani ningo mwana no wishua ndio sio ndako za simu za kuguma kwacha ndio zinde kenye mwanyo ndio kosi tikendo anyo vio nyenze ke mwanye no kumbola ni ni yake ya Masekete na ni host ye na ndio host anya ko nyenye host ni wangu ndavisa bana Yakanenda yaini makamba kana sindonzeo situana situa serikalini. Okay. Na situana ndwale maduzi aizi ametandao. Nice. Ngoo ya kunieka atumwa uthibasa. Nyenye hizi ni ngoo ya kwekea. Niguo kabisa. Na hizo kutumwa na mosio maingi mabati ya. Ando mimi mulize kwekea. Eh. Oh utu. Oh edando yekea niwe u. Ama nuko seyano. Masekete na ngoo ya kuyo ndeni waekea kila mundu na aswa waekea ndeke kuma ngoni yako. Kitambo sana kitambo tunakoni wenile tu ya NFM wachumwa. Watu tuwe katika conference call atilasimo tuwasio katu wako ni waingi ni mengele angula we tayari kweka ni anandeke na amuya ino sio dina dhina amuangela simo netuwa nena wethi ya ok ina elesia kila wethi tuwa ngosete for that long na mina kuwelesia ya wanewewe ngosete asia ndimo kosete
na ndiye dangewa na ati lasimo so ni nyage mukunete saizu eh twinena na me na itwe koti ndato muingese kindu ki uweke oni mundu notolia ngomba keke sothalika moyo wake ukifunguka basi atasamehe ataachilia nye ndio beasi ndo muno chwe kinabetie na ikinabetie mara no ithito na ine no mwini mwini mundu okela tu ino wathi atumanga mm. anegwa somwa ba kwa tangili 33 yoso kwanza siake si mpesa siake ni nini okierere cha social media eh tie ndo ni maimata kendo kingi manos ati wo samoto na katibu ino wapia katibu ya mutia maimaria mutia kenyo maria mutia saingi mwa gaure bro alama itopita na ndo atatu alama itopita ni maima katibu I na kenyo maria aziange mewa ni student mazi oka masome basi oka school maka ine ukwa kierere cha mutandao na green ini iko tiko kutumwa we museo paage ni jenge ngwanda eda ni munene yu neda ni wizi green ini mangozi bo mbona mana naoza kendo ati tumbeza ni mbaka masekete na mielo mamutia na fortune asi oke studio ine kasa wala naka atongwa ii ndumbole na mielo ii ino wana wabaya kangani wadizu kwa hukuna media ni kwa hukuna national radio ukite solo wavyo vama tuimini ukilili otona kuya ando hata masekete ni asha mielo no wangu nitu ito kwa naimu ose mbeza siyake ni jina story ni wite moyo ni wa moyo mwingi ni wa moyo kumanisha undu tina vandie ndiye ndakuye gamba ando yingi make mashabiki mona atatwe thato ye gamba sio kujigamba ono gamba mundu lo na nenganie una umisio musada se no kwenda kwa social na support no nye na kasolo so kana asi bala ina umie ngai no to ni watungia so naweza sema nimevuna eh maana malipo ni hapa hapa yeah komo kwa tana nyo ndeto mine show ndeke ndangu nite kwa na imanda omunde mama ndi kuma wajandi umuona Omonde ti Thursday no ndo andu anyo. Eh so ati kana ndu anyo mingi. But this what is na Dr. Sipila Peter. Peter Dr. Sipila Peter babes. Babes atakuwa kwa show. Ni wewe umuita babes wao. Babes ndin. Kana newe yumo kule. Cast to Dubai. Eh da Dr. Liwa amebuta babes. So ni na kesho. Atutapi kana Dubai ni waendie kana na ukite. Na kia tutapi. Na tutapi ati za ndawazi acho kana ni muganga hii kana ni. Ni kutapi si wao. Omonde kitha kiki nene. Kwa si acho kitha chani nyamondo. Kutewa baba. Ndio mimi na nasimo. Uzewa masekete ni wewe. Masekete nuna requestite muno daktari yetu shoni na kasolo ni wewe ombi yako. Daktari Dr. Sweet Peter. Mr. Chadaria. Ni mwendete ni nani nake masi. Tu road show ni nako mane nake masi wewe aende na kuitando. By the way ni mondo kutevya. Mimi na mudenya kana utuko. Mudenya sio yonje katambanga au mondo noko munengo. Na mwe mani mwendete na mwe Mr. Chadaria vipi? Ambia ni vane ndo no matevya. Na ndo boss ya ndo na ni na ndo wa unu wenda ni mabosie. And is a good client. By the way ni client wito. Na na ukulio muneka ngia takuya. Aka ino wangu ni yesimu. By the way ni wangu ni yesimu. Ambia aye nini kolo dikongo kana ku ambe aye ambe a edinoni emwe kadia kindu de chuno no kiamba sa no chaweze anena kiamba fani chuno kiamba ta kada ni no no ba no ba gidya gama no na mu aye eto atola na ambe do amu iyo ka munungi esia so so ni rosu na mu amu na mu rosu Ndio na munyuge sia susoi. Munde yumba ni la mazima moto ya go munde. Kweli. Ni ye prophet bora no joye. Na kango tabia Mr. Rick Bine no letwe. Nenda shukuru by prophet Jackson Mololo. Tukwata mwako ambiye na uoya favor na ambia ngai na utongoese na ndio sia prophet Mololo. Ni mbukite ile already. Prophet Mololo ba ya pipeline. So mudugo mwangai. Nice. Ne won tamuka ndeto ekanzubia nendete lelonde. Okay. Ni kwati to aminaka na we nondo ngio kwasi. Nondo nyamwana anga nyene tungia mashabiki mako muvea nondo wa ko ni support na ondo mangwatete kuoko pana bikanemo nice na oyutu yona way to 100,000 sub channel tafadhali mwa mwadhi mo subscribe channel cha kwa Jackson Mutinda Masekete muombiche 100,000 to a silver ito a silver button ndo hiyo toke to shereke at least kabisa eh na ndi kasolo ni kwa jewe twithia na tv ni saa 1:30 nondo andua nyo na ndakitali Till next time. Bye-bye.